Wow. Yeah. Yes. Woo! She's beautiful. Oh my bae. Oh my ma. Oh my boo. Wow. Wow. How? Iko na nyashi. Iko na msambwanda. Yeah. Woo. Aha. Iko nataka kibenten, unipige masopsonga, alafu niko na kufurahisha. Utaki vitu ya hapa. Wow. Kumbe mganga iko vizuri. Iko nifanya mimi niko na bahati. Niko napendwa. Oh, hiyo napenda. Vipi, naomba kinyonge zaidi. Ule kwako. Basi sawa. Mimi ndio kwa natoka hivi. Twende kufungulia mlango. Vipi, mbona bado umesimama? Sijui hata nikwambiaje. Baby, mimi nina matatizo. Twende bwana. Baby, tatizo ni nini? Niambie basi, shida ni nini? Baby. Shida ni nini wewe, mbona unanitisha? Mimi nina mimba. Samahani. Jafet, bado uko hapo nilipokuacha? Njoo na hii njia ya bondeni kama unaenda kwangu. Huyu anayekuja ni sawasawa na mbwa yule anayejisaidia haja kubwa, baada hapo anaila ile haja kubwa aliyojisaidia. Jefu, vipi? Safi kama kawaida. Nimetumia muda wangu kupiga simu. Nilikuwa nahofia unaweza ukapiga kelele ukasema
nimekutumia usiku mzima afu sijakulipa. Sasa alikuja hapa ni malaya mwezio, unaweza ukaishi vile ambavyo unataka. Mambo yangu hayo. Yaani kama ulivyosikia, mimi ndo malaya mbwa. Yaani hizi namba D mimi ndo zangu. Namna hiyo. Una hatari. Sawa, lakini sikuwa tayari sasa hivi kuwa na familia na sijajipanga kabisa na chochote. Sikia mpenzi wangu, sijisi vibaya, haina namna, shatokea. Sijisikie mtu mwenye amani na uwe free. Tutalea. Baby, shida sio hiyo. Mimi naogopa sana. Kusema kweli. Sikiliza, usio na hofu yote ile. Mimi ndio nimekuhakikishia, mimi ndio mpenzi wako na usijali, kuzaa ni kawaida. Cha msingi kuomba Mungu tu akujalie uweze kulia mimba salama na uweze kujifungua salama. Baby, shida sio hiyo. Mimi hapa ni mwanafunzi bado nasoma. Samahani, sikukwambia kabla. Mimi bado mwanafunzi nasoma. Na nitaeleza nini baba na mama? Wewe ina maana ni mwanafunzi muda mrefu fuje niambia chochote? Sinaongea na wewe. Ulishindwa vipi kuniambia kwa ni mwanafunzi? Ndio maana mimi nikakuomba samahani. Amusikiliza. Nani anajua ujauzito wako? Hamna anayejua. Basi nisikilize, usimwambie yote. Yaani yote asilijue hili. Na naomba baadaye njoo nyumbani. Sasa nisikilize. Hakikisha yote asilijue hili swala. Na nitalifanyia kazi mimi, sawa? Sasa leo nataka mpande hiki kilima hiki mpaka kinkome. Make masela ashaniona mie ntoa ulojo, kila nikipita mtaani basi wananionea, wananitoa huko wananiweka huko. Sasa leo ngoja nifanye mazoezi. Mpande hiki kilima safari zangu 10. Hadi nikimalize tayari nitakuwa na kigimbi. Hiki kilima laana, mwacha mpandamie. Sasa swala la kufanya mazoezi lishanshinda mie. Ngoja nirudi zangu kwa masela wakanifundishe kunyonga nsokoto na mie niishi maisha ya kisela. Swala la kutafuta kigimbi mie ishakuwa siliwezi. Kama ishu ya mazoezi basi itakuwa siku nyingine. Swala la mazoezi leo inatosha.
kabla tujaingia ndani, ungenitajia kabisa gharama yako, na kama utaniridhisha nitachukua namba yako. Ninachokihitaji hakipo kwako. Ni kipi iko? Na kipo kwa nani? Kipo kwa Manywele, ni ile peke yake. Samahani kwa yote yaliyotokea. Yawezekana kuwa nimekudhalilisha, ila naomba unisamehe. Binafsi sikumbuki kama tulishawahi kuonana hapo kabla. Hebu naomba unikumbushe, wewe ni nani na unanifahamu vipi? Nikikuangalia nakumbuka marehemu mume wangu. Basi sawa, hebu niambie una shida gani? Nikikuona unanikumbusha marehemu mume wangu. Alikuwa nayo kama hiyo, hizi za uhai wake. Alikuwa nayo kama hiyo, na inamtosha hivyo hivyo. Nilipoiona imenikumbusha mbali sana. Ni kawaida watu ambao wametangulia mbele za haki kuacha alama katika dunia hii. Sasa leo umekutana na pete ambayo inafanana na pete ya mpenzi mume wako. Je, vipi ukikutana na mtu ambaye anafanana kabisa na mumeo? Si ndio utazimia kabisa? Siwezi kulia eti kwa sababu amefanana na mume wangu, ila hiyo pete ni ya thamani na ni ya muhimu katika maisha yangu. Hawezi kuvaa cha thamani. Ni mapenzi tu na sio kitu cha thamani. Oh. Chagua kukidhi mahitaji yako au kuendekeza mapenzi. Nipo ndani na kusubiri.
jinsi ninavyokuona, haushindwi kabisa kuinunua hii pete. Fanya ukainunua ili wache kulialia kwa watu ambao walishalia na kunyamaza. Hii pete sidhani kama inaweza kanipata shida ambayo ikanipelekea hii pete kuuza, na sidhani kama nitampenda mtu kufikia kumpa zawadi hii pete. Karibu sana. Asante. Kama ulivyochagua kuishi maisha yako, na mimi ndo nimeamua kuishi maisha haya. Mantasha. Jafeti, naona leo Simba amemkimbia swala. Sio kumkimbia swala tu, leo nimemlaza tembo. Nipo naye hapa. Ila tambua kumwacha kwako yule mwanamke imeniletea shida. Maanake muda wote anazungumzia swala la pete. Usitoke hapo nyumbani, nakuja na mzigo wako. Ina maana hata unamwita Manywele umemwelezea kuhusu pete? Naomba niondoke. Hapana, usiondoke mpaka afike Manywele. Nikitoka hapa naenda kuuza vilima vyote kule kwetu Forodhani, na viuza vyote napiga bei. Make hiki kitu kishakuwa kitamu, nakuwa na shinda zangu maskani na masela. Afu hiki nitakibatiza jina, kitakuwa kinaitwa kitu cha Forodhani, sio cha Arusha tena. Hata mambo ya mlenda, mambo ya ulojo na achana nayo. Ng'ang'anie mti hapa, maana naona kama jahazi nalo la yumba nataka kuzama. Bwana jahazi laenda kushoto na kulia, nataka kuzama. Ngoja ng'ang'anie nguzo sije kaanguka. Jahazi silielewi, laenda kushoto laenda kulia, nataka kunitupa. Jafet, ni muda mchache tu umekaa na huyu malaya, umeanza kuzungumzia pete yangu. Wewe ni rafiki yangu, lakini kwenye hili urafiki unaweza ukaisha muda wote. Ndege wafananao ndio wanaruka pamoja, ruka nayo.
Huyo unayemtafuta ndo mimi hapa. Sasa kama unataka kuishi, twende mbele.